Tagini Marada, Yoya, Amale Yoya, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wangwana wa Buraham jambo. Buraham jambo. Wewe mtu ya loudspeaker hapo wewe. Weka hiyo loudspeaker tusikie wananchi wanataka kusikia Aslan anasema nini. Basi Buraham jambo. Hebu mnisalimie hewani mimi nione wangwana wa Bura nione. Salimia hewani. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niseme tumefurahi sana kufika hapa Bura kwa mara nyingine. Nataka niwashukuru watu wa Bura kwa sababu tulikuja hapa tukatafuta na tukaomba kura yenu na mlitupatia kura zenu. Mimi nataka niseme asante sana. Bura tunaelewana. Alafu tena hiyo kazi yote ambayo tulikubaliana na nyinyi tukiunda serikali ya Kenya, tukawaambia hii barabara yenu ya kutoka kule Garsen iende mpaka Garissa tutairekebisha tena. Na mnaona hiyo kazi ya kurekebisha hiyo barabara inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Tukasema wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima ya hapa watu wa Tana River County. Ni kweli ama si kweli? Tukasema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya lazima tupange mambo ya elimu ya watoto wa Tana River. Ndio sababu hiyo tumejenga technical training college ya kule Garsen, tumejenga technical training ya kule Galole, na hapa Bura mimi mwenyewe nilikuja mpaka hapa Fire tukawajengea technical training college ya watoto wa Bura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na hapa tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ile mradi ya maji ya irrigation tunataka ije na gravity. Yule contractor ambaye ametusumbua pale, mimi nataka niwaambie watu wa Tana River na watu wa Bura, huyo contractor tutamwachisha kazi, tumulete contractor mwingine ndio hiyo kazi iweze kukamilika. Tumesema mambo ya irrigation katika Tana River ni lazima tuzalishe chakula ya kutosha. Mambo ya irrigation hapa na mupate maji bila ya kuwalipisha pesa ya maji, kwa sababu maji ni muhimu kwa wale mnatumia manyumbani, kwa mifugo, na mambo ya irrigation ndio tuondoe kabisa tatizo la njaa katika kaunti yetu ya Tana River. Watu wa Tana River tunaelewana? Tana River tunaelewana. Lakini mimi nimekuja hapa leo na ndugu zangu. Simunaona mheshimiwa Mungatana yuko area? Simunaona gavana wetu Dado yuko area? Huyu Hussein Dado anatosha ama atoshi? Na huyu ndugu yetu mheshimiwa Mungatana anatosha ama atoshi? Tunatembea pamoja na hawa ngwana? Tunatembea pamoja na hawa ngwana? Na huyu deputy governor wetu jameni anatosha ama atoshi? Huyu deputy governor wetu anatosha? Hebu nione kura ya governor wetu wa Tana River. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu. Si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Watu wa Tana River nawauliza, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mumepata habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Tana River muko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi, tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu muko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa?
Ati Tana River mnasemaje? Mumesema mpangwingwi. Ati Tana River mnasemaje? Na Bura mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Mumekataa kupangwa. Ati kuna watu wako na kiburi na madharau mingi. Ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bura, wale wanazoea kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Ni kweli ama si kweli? Ati ule jamaa wa kitendawili simmesikia? Ati anasema anataka kwanza abadilishe katiba, sijui aongeze mamlaka ya rais, sijui aongeze vyeo ya viongozi, sijui aanzishe rege tena. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Tana River, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tukabadilisha uchumi kwanza jameni? Watu wa Bura mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Balishe uchumi. Ndio tupange ajira ya vijana wetu kwanza. Na tupange biashara yenu. Na tupange kilimo yenu. Na tupange ufugaji wenu. Na tupange mambo ya matibabu kwanza. Unasema balishe uchumi. Hebu nione wala wanasema balishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Mbona unasema tubalishe uchumi kwanza, sio? Na ndio sababu mimi nimefika hapa. Tukubaliane na nyinyi. Tumesema ya kwamba kabla hatujapanga mambo ya viongozi, lazima tupange kwanza mambo ya wananchi. Na tumesema tunaanza na hawa vijana wa Kenya. Tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana wa Tana River mko? Vijana wa Tana River mko? Vijana, msikubali mtu hapa akuje aseme ati vijana tibi. Mwambie hapana. Hakuna mambo ya tibi hapa. Ama tunasemaje? Tunasema, nataka mnisikize kwa makini. Tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio vijana wetu hawa wapate ajira kama priority yetu ya kwanza. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, tuko na Wakenya zaidi ya milioni 15 wakiwemo wa Tana River hapa, wanafanya biashara ile ya chini na hawatambuliki, hawajulikani na mabank, hawana security ya kupeleka bank, hawana title deed, hawana malogbook. Lakini tunasema mwaka huu, kwa sababu tunataka kuinua biashara ya kila mtu, vile tunawawekea pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka, kuanzia mwaka huu tutaweka ingine milioni 150 kila mwaka ya kusaidia wafanyabiashara wa chini. Mimi nataka mnisikize kwa makini. Wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Si mnajua pesa ya CDF? Ile mnatumia kujenga shule na kulipa basari. Hiyo pesa itaendelea, lakini mwaka huu tutaongeza pesa ingine milioni 150 ya kusaidia mama mboga, boda boda, mtu wa chini, hawa wafanyi biashara wa chini, hawa wote. Pesa ya serikali ambayo haitakuwa na interest, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Tana River? Kwa sababu tunataka kumaliza kiburi na madharau ya watu wachache. Wajue Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya mabwenyenye peke yao. Ama ni namna gani watu wa Tana River? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu. Jambo la tatu. Tumesema tunaweka pesa ya kutosha pia kwa kilimo na ufugaji. Maji yenu hii tuliweka bilioni 7, lakini yule kontrakta alituletea kithirani. Sasa mnajua mimi nilikuja mpaka hapa nikiwa waziri wa kilimo. Mimi nataka niwahakikishie, hiyo kazi ya kumaliza hiyo gravity water itakuwa ndio priority yetu ya kwanza. Kabla ya Desemba hiyo pradi iwe imekuwa tayari, muwe mmepata maji na tuwache maji ya kulipia wananchi. Tunaelewana jameni? Tunaelewana?
Na mimi vile vile nataka niwaambie watu wengi wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Lakini mimi natangaza nikiwa hapa Tana River ya kwamba kabla ya Desemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wale mnalipa shilingi 500 saa hizi na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 itateremka chini ikuje 300 kwa mwezi. Na wale hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote akiwa amepata matibabu. Tunaelewana wangwana wa Tana River? Tana River tunaelewana? Mimi niko na maswali mwalili peke yake ndio nimalizana na nyinyi. Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Tana River mta... Ebu nione wala anasema hivi. Niko na swali ya pili. Niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu mabwenyenye wanaojulikana kampuni kubwa, ati wakifaidika ndio itateremka polepole iwafikie na huku chini. Tumengojea miaka 50 haijateremka kutoka juu amujapata na huku chini. Mimi nataka niwaulize Tana River, mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe safari hii tupange na chini? Tuendelee na kupanga na juu, tubadilishe, tuanze na huku chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza huku chini, na tupange biashara ya mama mboga na boda na wale wengine huku chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up. Mimi niko na munisaidie. Munisaidie. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Eh? Si mnajua nashindana na jamaa wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, kwani kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Mimi nauliza nyinyi, hapa kwenu hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa naibu wa rais, mimi nimekuja hapa, tumejenga shule ya teknolojia hapa kwenu, ni kweli ama si kweli? Tumejenga Kalole, tumejenga Karseni, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima, tumefikisha sasa watu 1037 hapa Tana River, ni kweli ama si kweli? Hapa Hola hamukukua na vifaa ya hospitali, tumeweka pale 1,500,000 tukiwa na huyu mheshimiwa Dado, huyu ambaye alikuwa gavana wenu, tukaweka equipment ya hospitali pale Hola, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wakati bwana kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Tana River iko wapi? Kuna barabara yote bwana kitendawili amepanga hapa ikajengwa? Kuna stima ameunganisha mahali popote? Kuna shule yenu ya watoto wenu alifanya mahali popote? Hata sadaka peke yake alikuja naye kanisani? Sasa mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi watu wa Tana River ndio mtaamua? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama ni ya hasla kazi yake mnajua? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla. Hebu nione kura ya hasla. Nione kura ya hasla. Mimi nawauliza jameni, kwa sababu mmesema hii ni mashindano ya kazi, huyu mheshimiwa Hussein Dado kazi yake inajulikana hapa Tana River haijulikani? Hussein Dado anatosha ama atoshi? Hussein Dado anatosha ama atoshi? Hebu nione kura ya Hussein Dado. Nione kura ya Hussein Dado. Mimi nawaambia, tumemwambia Hussein Dado waungane na ndugu yetu Mungatana kuleta jamii zote za hapa Tana River pamoja. Hatutaki tena mgawanyiko, hatutaki ukabila, tunataka tutembee pamoja kama jamii ya Tana River. Mnakubali tufanye hivyo jameni? Jamii ya Orma, jamii ya Wardei, jamii ya Pokomo, sote
tuungane, tutembee safari moja. Mnakubali tuungane jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini Tanaripa? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Mimi niko hapa na ndugu yetu na tumekubaliana. Mnaona huyu anaitwa Amazon Kingi. Huyu Amazon Kingi ndio governor wa kutoka hapa jirani yenu Kilifi. Tumekuwa na governor Salim Mvurya wa kutoka Kwale wakati tulikuwa na mkutano pale witu saa hizi. Na tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba serikali yetu siku ya pili baada ya sisi kupiga kura, ile mambo ya port operation ambayo ilipelekwa kule Nairobi na ikapelekwa Naivasha, tumekubaliana serikali ya handshake iliyopeleka mambo ya port kule Nairobi na kule Naivasha, hiyo mambo tutairudisha ije hapa pwani tarehe 10 mwezi wa 8 mkipiga kura tarehe 9. Tunaelewana? Hapa pwani bado kuna wananchi wengi wanaishi kama skuta katika nchi yao, na tumekubaliana tutaweka hazina maalum ya serikali ya kununua ardhi kutoka wale wote wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi kubwa kubwa. Tutatumia compulsory acquisition ya serikali, tuwalipe pesa na hiyo ardhi tuwapatie nyinyi watu wa pwani muishi, kwa sababu hapa ni kwenu, na tuwapatie hati miliki kwa sababu tunataka kila Mkenya aishi kama mwenyeji katika taifa lake. Tuondoe shida kabisa ya uskota katika taifa letu la Kenya. Watu wa Tana River tumekubaliana? Tutatembea hiyo pamoja. Mnataka kusikia Aden Duale? Wapi Aden Duale? Upande hapa tu. Haya. Tana River, assalamu alaikum. Na yeni badad. Huyu Hussein Dado mtamchagua mchagui? Simunajua wale wengine waliogopa wakakimbia kwa Uhuru Kenyatta? Simunajua mimi ni rafiki ya Wario. Wario alibabaishwa na Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta kone maizimba ngapi? Raisi wa Kenya watano ni nani? Mimi nimemwambia mheshimiwa Ruto akikuwa rais na atakuja hapa Tana River, hii hola tufanye economic forum kama vile tulifanya Kilifi. Maneno ya extrajudicial killing ya kuua watoto wetu, wa mama wetu, watoto wao wanapotea wakiambiwa ni maneno ya ugaidi, hiyo maneno itasimama tarehe 9. Umesikia wafugaji? Ya pili, nilimwambia maneno ya ubaguzi wa ID card na passport kwa sisi ambaye tunaishi upande huu, hiyo maneno William Ruto amesema akiwa rais ataisimamisha. Mimi nilijaribu kuunganisha watu, lakini msichague viongozi woga ambao wakiona uhuru wanaanza kubabaika. Siniseme? Sinitoboe? Sinitoboe? Wario ni mzee wa heshima, rafiki yangu sana. Lakini mwambieni alinikosea heshima. Kwa sababu mimi na yeye na William Ruto, huyu mheshimiwa William Ruto amemtoa mbali sana. Nyinyi watu wa Tana River mkiwa katika serikali, tafadhali mchagueni huyu Dado na mchagueni ndugu yetu Mungatana. Mungatana mkimchagua yeye ni mtu ambaye haogopi, ataongea bunge. Na mchague huyu mama Rehema, si mnamjua huyu Rehema? Huyu woman rep wetu si mnamjua? Na Saadia mtamchagua? Saadia mtamchagua? Mheshimiwa Rais ambaye tunamongojea, hawa watu wa Tana River
Unakumbuka BBI ilikata bilioni mbili ya Tana River. Ile BBI ile rege ya Raila. Na nyinyi Raila si mnamjua? Ama Raila hamjui? Raila ni ule jamaa wa kung'oa reli. Si mnajua ni mtu kung'oa reli? Raila si ni ule mzee wa kujiapisha. Si ni ule mzee wa tibi na tialala. Si ni ule mzee wa mkeka na nusu mkeka na choo. Si mnamjua? Na yeye miaka yake ni ngapi? 80. Nyinyi mnafikiri anaweza kushindana na huyu hasla? Na watu wa Tana River mnisikie ya mwisho. Nyinyi mkaangalia huyu William Ruto na mimi. Mnafikiri kuna mtu anaweza kuiba kura yetu? Ati mnatisha wataiba kura yetu? Mwambieni sisi tuko chonjo. Mkiona huyu William Ruto amekaa mtu wa kuibiwa kura? Tunataka mtoke mapema. Mupige kura kama mvua. Huyu ndugu yetu. Si mnaona tuko na kingi? Tuko na mvuria. Tuko na msalia. Tuko na wetangula. Kila mahali TV ukiangalia ni hasla. Huyu ndio rais wa tano wa Kenya. Wangapi watampigia William Ruto kura? Asanteni sana. Mtaramuite mheshimiwa na wetu wa kutoka kule Kilifi. Mambo Tana River oye! Tana River oye! Mwemamsikia Chief Hasla amesema nini? Ngojeni ni wasaidie kuelewa. Amesema hivi: kura kwa Ruto itamtoa maskini kule chini kumpeleka wapi? Itamchukua maskini chini kumpeleka wapi? Lakini kura kwa ule mzee wa kitendawili, tajiri atabaki tajiri na maskini atabaki nini? Tajiri atabaki tajiri na maskini atabaki nini? Ni haki hiyo? Ndio maana kura yetu lazima iende kwa Chief Hasla ambaye ni William. Amezungumza mambo ya uchumi hapa. Mheshimiwa William Ruto, hizi kaunti sita hizi, Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Mombasa, Tana River na Lamu, vijana wetu wanategemea sana jiji kubwa la Mombasa. Kweli si kweli? Vijana wa Tana River wakisoma wanaenda Mombasa kwa sababu kuna ajira nyingi, kwa sababu pale ndio Kilindi iko, si ndio? Lakini wale wakora baada ya kuchukua port operations wakazipeleka Nairobi, wakazipeleka Naivasha, watoto wa Bura, watoto wa Tana River sasa wamekuja nyumbani hawana kazi. Kweli si kweli? Watoto wa Lamu ambao walikuwa wanafanya kazi Mombasa wamerudi Lamu. Ni umaskini si umaskini? Lakini habari njema ni hii. Mheshimiwa William Ruto amesema baada ya kuapishwa tu port operations zote zitaregeshwa kutoka Naivasha, kutoka Nairobi, zitarudi hapa nyumbani. Zitarudi wapi? Hapa nyumbani. Mtoto wa Bura, mtoto wa Tana River ataenda kule, atapata makazi, na kina mama zetu, familia zetu nazo zitapata fueni. Na hilo ndo tunasema tunataka kutoa watu chini kiuchumi kuwapeleka wapi? Kuwatoa chini kuwapeleka wapi? Kuwatoa bottom kuwapeleka wapi? Mambo ya bottom. Asante sana. Na ndugu yetu mheshimiwa Hussein Dado, ngoja kidogo mrembo. Haya, kwanza tuseme Ruto. Haya, asante sana. Wananchi wa Tana River, amujambo. Mheshimiwa William Samoei Ruto hapo mbele wakati alikuwa anamjenga rais. Wakati alikuwa anamjenga rais alikuwa mtu mzuri sana, si ndio? Kwa nini Ruto aliruti kuitwa kuwa ni mtu mbaya? Mnajua maana yake? Niwaambie siri.
kwa sababu baba ya Ruto hajulikani. Ruto baba yake alikuwa maskini na aliota akasema anataka kuwa rais wa Kenya, ndio akaanza kumuita majina mingi. Ukitaka kumuua paka unampatia jina mbaya. So yeye aliota mtoto wa maskini anataka kuwa rais, ndio amepata jina mbaya. Tusipomsaidia Ruto, watoto wetu watatamani kuwa rais wa Kenya. Wangapi wanasema Ruto? Na tuko tayari tarehe 9. Haya, wangapi wanasema watasimama na Badado? Wangapi wanasema wanasimama na Dado? Dado sane. Na Mungatana je? So mtoto wa maskini alipoota akaitwa majina mingi. Simameni siku hiyo, ndoto yake itimie, ni ndoto yetu itimie. Sawa sawa. Na yeye amesema ataokoa maskini vile tulijaribu hapo mbele. Ruto defense force. Kwa hivyo sisi watu wa Tana River, ile policy Ruto ameeleza ya kusaidia mambo ya NHIF, county government itafanya. Sawa sawa. Naomba nyinyi tarehe 9, hata ule mgonjwa analala kitandani tumtoe ampigie Ruto. Fikiria serikali ya juu ikiwa na Ruto na serikali ya kaunti iwe na Dado. Si dunia yenu imebadilika? Si imebadilika? Wangapi? Hebu onyesha na mkono leo. Ruto! Asante sana. Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Mungatana. Wapi nduru ya Mungatana? Nikisema UDA, nikisema harambe, tunasema UDA harambe. Hebu nione mikono ya UDA hapa, harambe. UDA, UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tumekubaliana hapa Tana River ya kwamba wandugu ni kufaana, sio kufanana, ama namna gani? Huyu Ruto ametufaa kwa sababu amekuja harambee hapa kwetu Bura, Galole na hata Gariseni mara nyingi, ndivyo sivyo? Wakati wetu wa shida amesimama na sisi, na wakati wake wa shida tunataka kusimama na yeye, ndio ama sivyo? Haya, tunasema namna hii. Yeye tukimpa kura kule Nairobi, tunataka tukue na simba mwanamume anazungumzia mambo ya Tana River, ndivyo ama sivyo? Tunataka sauti ambayo ikiongea watu wanaheshimu Tana River, ndivyo ama sivyo? Ni wangapi wanasema Mungatana senator? Mungatana senator? Mungatana senator? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tutapiga hii kura. Tutatembea pamoja. Asanteni sana. Wacha tuite. Mama Rehema. Mjumbe wetu wa Bura kwa mapenzi ya Mungu. Wapi nduru ya Mama Rehema jameni? Vijana oye! Ninajua umekuwa hamu na rais wetu wa tano William Samoei Ruto. Na leo simemuona, simumefurahi. Sikizeni watu wa Tana River niwaambie kitu. Mimi niko kule bungeni na ninaona mambo mengi sana kule bungeni. Na katika yule ambaye anasimama na watu wa Tana River ni William Samoei Ruto peke yake. Nyinyi watu wa Tana River mnajulikana kuanzia enzi za KANU, mnasema jogoo haifi. Mmekuwa mkipigia KANU miaka nenda miaka rudi. Tukamalizana na KANU tukakuja kwa ODM. Mukasema baba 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 ODM. Lakini nyinyi kama watu wa Tana River na watu wa Pwani, mmefaidi nini kutokana na hayo? Mmekuwa mkimchagua Raila miaka nenda miaka rudi. Mmefaidi nini kutokana na Raila? Sasa wacheni niwaambie, huu mwaka tarehe 9 ni mwaka wa mageuzi. Na ni lazima tugeuze, tupo
sisi tunasema namna hii. Nimeona kule bungeni maajabu. Kama mtamchagua William Ruto na msimpatie soldiers ndani ya bunge, mtalia watu wa Tana River. Kwa hivyo watu wa Tana River, mnatakikana mkimchagua William Samoei Ruto, mchague governor wa UDA, mchague senator wa UDA, mchague MCA wa UDA, na mchague mbunge wa Bura wa UDA kama mama Rehema Hassan. Wapinduru ya mama! Mumesikie? Tunataka tufufue kilimo. Mumesikie? Tunataka watu wawe na maji manyumbani. Mama Rehema anasema anataka watu wa Bura wawe na maisha mazuri. Anataka watu wa Bura wawe na maendeleo. Mama Rehema anasema zile barabara zitatengenezwa, atatengeneza. Mama Rehema anasema kwenye hakuna stima, akisaidiana na William Samoei Ruto ataweka stima. Mama Rehema anasema hata wale wa mama wajawazito wenye wajaolewa, single mothers, watawapatia kadi za kuendea matanti. Kina mama wewe, kwenye manifesto yangu mumeona nikizungumza mambo ya kadi ya NHIF. Nashukuru rais wangu pia ameunga mkono. Kwa hivyo sisi serikali tuunde na watu waishi maisha mazuri. Asanteni sana watu wa Bura, naomba kura zenu tarehe 9 mwezi wa 8. Wacheni niwachungie kura. Aya, tuko na mama anaitwa Mama Sadia. Bismillahirrahmanirrahim. Arambe! Mimi nataka kushukuru wakaaji wa Bura sana sana hapa Bura Town. Mimi kwa majina naitwa Sadia Sango Hussein. Last time nilisimama nilikuwa number 2, Mama Rehema alikuwa number 1, mimi nilikuwa wa pili. Lakini tulifanya kazi kabisa na yeye na tumekubaliana mara hii yeye akuwe mbunge, mimi nikuwe mrefu wenu. Mumekubali? Mimi nataka kuambia hivi. Tunataka kumaliza ukabila Tana River County. Na tumeshikana governor wetu ni Muorma ama si Muorma? Na senator wetu Sirimpokoe Mabofdima. Wapi kura ya Mabofdima? Na mimi ni women rep wenu nikiwa Mwardei. Wapi nduri ya women rep? Tumeamua tuungane namna hiyo, Mwardei, Mpokoe na Muorma, tumeshikana tumalize ukabila. Alafu sikizeni na kuja hapo. Wailwana si wa mnapewa MP. Mumekubali mko ndani ya serikali. Munyeya si mko na MCA ndani. Hata wabajuni hawajawahi pata chochote ndani ya Tana River kwa na MCA. Your Excellency, mimi na kuomba kitu moja. Hapa Bura kuna hii wakulima wa irrigation scheme. Wanakufa maskini kwa sababu wananyanyaswa na mbegu, wananyanyaswa pesa zao hawalipwi. Na kuomba ukiingia anza na wakulima wa Bura. Na najua kuna kijana mkulima pia amesimama. Ya pili mheshimiwa, kwa heshima yako niruhusu. Kina mama hai! Si mnajua hii kiti ya mama ni muhimu sana. Kwa hivyo nawaomba, ninawaomba mtutongozee hawa wanaume. Ikifika tarehe 9 usiku mnapeana si hata 2 dozi 3 waipe UDA. Kina mama hai! Ibrahim Sane. Kama wananchi wa Bura, muko salama? Munisalamia na mkono. Salamu, salamu, salamu. Mimi zangu ni 2. Na moja ni swali. Swali yangu ni kuwa wapi kura ya William Samoei Ruto? Ndaga nione na mkono. William Samoei Ruto, tumeamua watu wa Tana River. Target yetu ya kura ya William Samoei Ruto ni 80%, 80%. Je, tumeamua kura ya Governor Dado? Haya, munionyeshe. Ya mwisho,